magari za sound ambazo ziko nyuma zifuye. Ngoma waria usimani Nairobi kwezi uwambane Tuanzo ya kwezi uwambane Uwaka nukwa veneka kwa manya Nationali yes ya liranga Hanisama uwaka nukwa ya kamanya Oma! Mana o wacho ubini Ne yamu manya kwa sababu ya muda. Mana o mundu bapa alimeya. Zima yo mziki bwana. Oya DJ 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 mziki tafadhali. Sauziyoe, wacha nione mikono ya baba, mikono ya baba, mikono ya baba. Haya, tuko hapa na kikosi kikubwa sana. Mimi naitwa Edwin Sifuna, Secretary General ODM, Senator mtarajiwa wa County ya Nairobi. Nataka ni introduce viongozi ambao tumetembea na wao. Alafu tupatie wale walangata nafasi ya kuzungumza, kisha tutalishe viongozi wengine ambao wako hapa. Kwanza kabisa Richard Ngatia ambaye alikuwa anaunga mheshimiwa Igathe mkono. Tuko hapa na senator, nominated senator mheshimiwa Beatrice Kwamboka na Mama Dago. Sema Mama Dago. Tuko pale na mheshimiwa Ken Ngondi kutoka Embakasi ya Kusini. Tuko pale na mheshimiwa Kale Bambisi, mbunge wa Saboti. Tuko pale na mheshimiwa Cecily Kariuki, waziri ambaye alikuwa anasimama kiti kule county ya nitwaje Nyandarua, lakini sasa anaunga candidate wa Azimio. Tuko hapa na ndugu yangu Gumo. Tuko pale na Starehe constituency anaitwa Amos Mwago. Tuko pale na boxer mwenyewe, mtu anaweza kupiga ngumi uanguke, mheshimiwa Ndolo. Tuko hapa na candidate wa Azimio wa Embakasi North, mheshimiwa Wangoro. Tuko pale na mheshimiwa Babu Owino.